Edi Musyoka kutoka Motitu Kalibu Ward. Mimi ni ofisa Kitui County na nilikutana na ajali juzi kwa barabara. Nyoka ilitoka juu ikiwa imebebwa na mwewe ikaruka kwa roof ya gari. Kidogo kusikia kitu nianguka kwa gari juu, usilo ndio niangalie ni nini, ikakutana na nyoka kwa kioo. Naingia kwa gari kwa siti ya passenger. Kidogo kuangalia nifanye nini, akaweza kunima kwa mkono. Nitoka naye kio kwa mkono mpaka kwa barabara, na watu wenye waliniona wakakimbia wakakuja wakaweza kuua ile nyoka. Wala wasade ni kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende naye. Ule mwewe akakuja mpio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu, na kwa vile watu wanaongea, watu wameongea wengi sana kuhusu hiyo nyoka, ati ni shetani alitumwa wala ni nini, wataongea, lakini mimi niko sawa. Okay, kwa kikamba tunaita ngoa, sijui kwa Kiswahili naweza ita namna gani. Black mamba ni kizungu. Kwa roof ya gari juu. Ya, nikasikia pum. Sasa ile kusikia hivyo, kutoa kichwa ndio naangalia nini imeanguka, kwa siko karibu na mti. Niko kwa barabara na hakuna kitu. Ndio niliona nyoka imeanza kuingia kwa gari kwa kioo. Kaingia ikaenda kwa other seat. Na kwenda kushika gear ndio niweke reverse gear gari simame. Ikaniuma mkono. Niliumwa immediately, nilipigia boss wangu aweze kutafuta ambulance. So nilikuwa nimeona, sasa nimeanza kuona mtu mmoja, naona wawili, hiyo gari naona gari mbili. Akaniambia hakuna ambulance iko karibu, nitafute means ambayo inaweza fika haraka hospitali. Niliona hakuna njia nyingine, ni kuchukua hiyo gari na nikaita kijana ambaye tulikuwa tunasaidiana naye kuua hiyo nyoka. Kaingia kwa gari, nikakimbia naye mpaka hospitali.